Mungu akatokezea Musa akamwambia, nimeona mateso ambayo watu wangu wanateswa, na nimesikia kilio ambacho watu wangu wamelia. Kuna mtu anaweza akaongelesha Mungu, na anapomwita Mungu kwa moyo ulio na imani na moyo unaoamini Mungu, nacho kilio cha mtu huyo kikafika kwa Mungu. Maombi huwa inafika binguni. Nimeleta habari njema, niambie mtu wewe unayeomba, omba kwa bidii, maana maombi huwa inafika binguni. Kilio cha mwenye haki huwa kinafika binguni. Kilio cha mwenye haki huwa kinafika binguni. Hata kama watu hawezi kukusikiliza, kuna Mungu anayesikiliza. Kuna Mungu anayesikiliza watu wake. Kuna Mungu sikiza maombi ya watu wake. Kando na mambo mengine yote, inajua wanaweza kukufungia milango ya fedha. Inajua wanaweza kukufungia simu. Inajua wanaweza kukupora mali. They can as human beings. Kini nimetumwa asubuhi ya leo nikwambie, usiruhusu waondoe Mungu mkubwa ndani yako. Usiruhusu kitu chochote au mtu yeyote aondoe Mungu mkubwa ndani yako. Usiruhusu walichukue hili jina.